kitabu cha obadia mlango wa kwanza maono yake obadia ndivyo asemavyo bwana mungu juu ya edomu tumepata habari kwa bwana na mjumbe ametumwa kati ya mataifa akisema haya inukeni ninyi na tuinuke tupigane naye tazama nimekufanya mdogo kati ya mataifa umedharauliwa sana kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe ukaye katika pango za majabali mwenye makao yako juu sana asemaye moyoni ni nani atakeyenishusha mimi ujapopanda juu kama tai ijapokuwa kioto chako kimewekwa kati ya nyota nitakushusha kutoka huko asema bwana kama wevi wangekujilia kama wanyangʼanyi wangekujilia usiku jinsi ulivyokatiliwa mbali je wasingeiba kiasi cha kuwatosha kama wachuma uzabibu wangekujilia je wasingeacha baadhi ya zabibu ziokotwe jinsi watu wa esau tafutwa jinsi hazina zake zilizofichwa ulizwa watu wote wa mapatano yako wamekufukuza hata mipakani wale waliofanya amani nawe wamekudanganya na kukushinda walao mkate wako wameweka mtego chini yako wala hana ufahamu wa hayo ndani yake siku hiyo je sitawaangamiza watu wenye akili katika edomu na wenye ufahamu katika kilima cha esau asema bwana na mashujaa wako e, temani watafadhaika hata iwe kila mtu akatiliwe mbali na kuuwawa katika kilima cha esau kwa sababu ya udhalimu uliotendwa ndugu yako yakobo aibu itakufunika nawe utakatiliwa mbali hata milele siku ile uliposimama upande siku ile wageni walipochukua mali zake na watu wa kabila nyingine walipoingia katika malango yake na kumpakura juu ya yerusalemu wewe nawe ulikuwa kama mmoja wao lakini usiitazame siku ya ndugu yako siku ya mashaka yake wala usisimange juu ya wana wa yuda siku ya kuangamizwa kwao wala usinene maneno ya kiburi katika siku ya shida yao usiingie katika lango la watu wangu siku ya msiba wao nam usiyatazame mateso yao siku ya msiba wao wala usitie mkono yako juu ya mali zao siku ya msiba wao wala usisimame penye njia panda ili kuwakatilia mbali watu wake wa wala usiwatoye watu wake waliosalia katika siku ya dhiki kwa maana hiyo siku ya bwana ikaribu juu ya mataifa yote kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe kwa maana kama vile mlivyokunywa juu ya mlima wangu mtakatifu ndivyo mataifa yote watakavyokunywa daima nam watakunywa na kubabaika nao watakuwa kana kwamba hawakuwa kamwe bali katika mlima sayuni watakuwako wenye kuokoka nao utakuwa mtakatifu na nyumba ya yakobo watamiliki milki zao na nyumba ya yakobo itakuwa moto na nyumba ya yusufu itakuwa mwali wa moto na nyumba ya esau itakuwa maboa makavu nao watawaka kati yao na kuwateketeza wala hatasalia mtu awayeyote katika nyumba ya esau kwa kuwa bwana amesema hayo na watu wa negebu wataumiliki mlima wa esau na watu wa shefela watawamiliki wafilisti nao watalimiliki konde la efraimu na konde la samaria na benyamini atamiliki gileadi na watu wa jeshi hili la wana wa israeli waliotekwa walio ya wakanaani watamiliki mpaka sarepta na haa watu wa yerusalemu waliotekwa waliomo sefaradi wataimiliki miji ya negebu tena waokozi watakwea juu ya mlima sayuni ili kuuhukumu mlima wa esau na huo mfalme utakuwa ni mali ya bwana